Semo ya bamenyi kuruwa sebunge ya nyariwari chache yugo toka se county ya Kisii ni kubabu lido munaibu nse Dr. William Ruto kubabu watania na kubainyora ase virugo au au kubabu lido kumuinyora na kumachora Okeng'o Nyambane sama baga ya wawaziri aliatikarete ase kili ya wate babuna nigawele kago kole meremo emi ya ase serikali yikiama gekura ime ya Kenya United Democratic Alliance inse yomuavuli o Kenya Kwanza. Ni Vincent Sebe, mimi ni mkaji wa Nyalibali, nimezaliwa hapa kama mkazi. Tumeweza kushunika na kushikwa na butua, chinzi ambavyo kama sisi wana Nyalibali, ambao tulimpenda rais wetu mtukufu, tukampigia kura zaidi kutoka Nyalibali chache, ili aweze kutusaidia. Lakini sasa kama sisi wana chenzi, tumeweza kuangalia chinzi ambavyo alivyofanya, alivyo wateua wa minister, tukafikiria kwamba tukataraji kwa sababu Nyalibali sisi ni watu ambao tulimpa kura nyingi na kwenye maoni tungependa kumuomba bwana rais aweze kuangalia Nyalibali chache. Mtu kama Okeng'o Nyambane alipotembea hapa Minyingwa alitueleza akatuomba mahali ambapo angeweza kututengenezea shed chinzi ambavyo amefanya kwenda zaidi. Mchagua bwana Okeng'o Nyambane nimekuimisa ukimchagua atatuona kama mimi kama sisi mama mboga hapa Nyalibali chache atutembelee hata sisi tunamhitaji umchague kama kiongozi wetu kama wamama sisi tunapenda Okeng'o Nyambane atuchague umchague ndio atuangalie sisi wamama mama mboga tunakuimisa na kuomba kwa hisani umpe ndio atupe kazi na atupe said hapa hivi chana yako hapa wapate said. Mimi ni mtakatifu Evans, mimi ndio mchungaji wa UDA office, kitu ambacho nakwambia bwana president, tulikufanyia mambo mazuri hapa na ndugu yetu Okeng'o Nyambane. Kitu ambacho ninakuuliza, kwa nini unaacha watoto wadogo wenye wako na maono unaleta wazee wenye ambao wameseeka? So Mr. Brest, kitu ambacho nilikuwa nakwambia, tafadhali ukumbuke hii constituency yetu ya Nyalibali, tulikuchagua na tulikupenda. President, utakabo bea ndugu yetu minister, na tunaona aba anaweza jukua ugavana katika kaunti yetu ya Kisii kwa sababu Okeng'o anatosa akona maono.